karibu sana Agama Swag. Asante, asante mwandishi. Uko poa? Niko fresh kabisa Agamili Gado ile. Naona na Swaga ni kama Agama Swag. Mwenyewe umeshaona tena. Nini unataka? Niambie nikupatie. Swaga ni msani. Wapo pa nyumbani Bujumbura. Kwa wale ambao wanijui, ni game la muziki. Yaani nimeanza 2012. 2012. Nimetumika comme professionnel 2017. 2012 paka 17. Nimetumika wimbo mwa ambao unaitwa Bigelegele huko kwenye YouTube. Nilipofika 2017 nikatumika Poyoyo. 2020 nimetumika Nilambia ambao mmeona hapa na Shani Queen. Chakula gani unakulaga kama sambusa niko kalangie. Nini unataka? Niambie nikupatie. Chakula gani unakulaga kama kamale nikulambie. Nilambia wetu wengi wanaelewa ili neno vibaya sana. Lakini Nilambia mli naamisha tu kupiga. Okay. Yani nipigie. Na hivi leo kwa leo nimetuletea ngine. Nimewaletea tena kitu kipya. Yes. Yani kwa kuonesha tu kama niko kazini. Vile vile hata kama inawasha mule mule I like this. Vile vile hata kama inaumiza kule kule. Ile ina maana nyingi sana. Vile vile ina maana nyingi sana. Kusema kama ndio unaanza tena kazi hivyo, unaanza tena jisukuma. Yani nahitaji kwanza support ya wana Burundi kwanza. Kwa sababu mimi kufika pale napataka wana Burundi wakinisupport ndio tafika pale napataka. Kwa sababu nikisema kama nataka nifike mwatu ya ki international takuwa nimekosea. Yeah. Kwa sababu inchi yangu kwanza ya nisupport. Inchi yangu ikinisupport mimi ndio tapata na fursa ya kufika pale pe mimi napataka. Okay. Ndio hivyo. Ndio kwa maana nimeamua hata kubadilisha style kwa wadau wangu. Kwa sababu kitizama Nilambie, kitizama Poyoyo sio style. Nimejaribu kuchanganya style ya jili ya kutiga mashabiki zangu na watu wanapenda kucheza. Luaya, vile vile, hata kama inawasha mule mule, I like this. Vile vile, hata kama inawasha kule kule. Yeah, mimi mshabiki wake toka kitambo kabisa. Yes, 100%. Yes, anakufuata hapa kama uko na swali lolote. Asante, asante, asante. Au kama ni kwa kumsupport pia anakufuata. Okay, nitamwambia Agama Swag sababu hii ngoma hapa niko nina watu wengi huko karibuni 9 watu watoko naipata hii ngoma, kila mtu anasema kweli. Mko hawakucheza, wanakatika hapo, wanakatika vibaya sana hapo. Kienda mpongeza na mpongeza kwa kazi. So naona mambo ni mazuri kabisa. Yeah, nakubali. Wenyewe watu wanakubali hapo na nampongeza, endelee kufanya vizuri, tuko nyuma yake. Tuko hapo kwa kumsupport. Saluti kwake kwa nguvu. Thanks, thanks, thanks. Hata kama inawasha kule kule. Hivyo ndo mimi napendaga vile vile. Ye, naona ujumbe kutoka kwa Kevin Zeote, anasema nitwa Kevin Zeote, ndakunda kukurikira ni kigane Friday Night Show, big up sana. Hivyo ndo mimi napendaga vile vile. Hata kama inawasha mule mule. Mpokee ngoma yangu kwa usalama, tusaidiane kushare, ku like, tusaidiane ku comment. Yes. Asua channel ili ku subscribe. Yeah. Kitu cha maana sana. I like this. Vile vile, hata kama inaumiza kule kule.